I'm super mrembo, ala. Can you be my quarantine partner? Guy, vijana wa siku hizi wameharibika. Leo ninyi na wao mdo. Mimi mahotilo ninasimamishwa hapo unaleta unataka kunta mulete. Ni nini wewe? Unataka nini? Unataka nini? Uleke ureta, zikakili ureta, jigwe. Sema kile unataka. Sema. Nataka tu tuongee. Tuongee. Wewe kwanza ndio niko na chilo wangu, si ndio? Ah, wewe ni kazi yangu, si shout. Leo ule ninyi ni mami wasi, wacha ni kazi yako. Ni kazi yako leka na kutoa. Ninyi mnataka watu nyala huku. Tani tapiga dulu, nitapiga. Ah, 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 ah.